Nam risari njia manama directeur e makati risari njia manama directeur e makati anu e connecteur di rejei ala na itrafa ki technique hamuiso manama yusu abdallah resu ala lahe wanzo anu ako enorme message banga wana itrafa ki technique wa dube makati anu anda ninja johanza ninji haruma usu allahu nzua ni nongazi janu mali haubama isharafa shahe yens shemane nambuka mzua ni mkweli ngenda emu mali mkweli ngenda balenja kwa hamba haukutuzi haunzuwa ni waju haumali wajuhe tika unishioka ya hale mrumu mali haka ubali ya mfi na ubali ya ani na uruambuzi yejaye badili na posto mrumzuwa ni haka ubali ya ziwa yejaye badili na posto mrumu mali hako jefanya strebanu yefanya pasporo banu Yemzuana kojefanya streban, yejefanya pasporo van. Esha sababisho kutuzi wa mzuani na maore enda zao loko wangazija warikadamiza. Halafuti bahi mzuani hakana uwatonia, hata wadoka reference. Hauka mzuani demunyuka kawo na kekia, tawo na kekia. Tawo na takie. Vala, mzuani do wanyuka shirobo mzi wa roho, anuka wakaujosho wakauta. Yoni wanaboka mzuani leo ngenda. Eba kweli wanu wanzuwana wanu alala wanzuwana. Ya uka mruja raisi de la republiki ya viraba anusambi. Ya fungwa zaidi ya mezimina noheya. Rito uwa na hata mna utoki vutola. Manuma beida kikiki masuna chumanyadra wa. Tinoka wanruwa wane. Tinoka wanruwa wane. Nuhone se utokivu. Salama fungwa wanruati wane. Nuhone se utokivu. Lewo mwali. Riwono juzi ekilimu. Ilade mane nambuka. Owa nzuwa ni wako elinda wa. Bawa wako anilie nzuwa ni no komoro. Emu mwali wako elinda mwi. Bawa wako anile mwali no komoro. Owa baha wanungu alalawo iho. Shantu aminuka wanua iho. Anisho shinga zija. Shaila kaijaka na tatafsira kutu. Ngaribao bari. Niboshele marahaba mipangwa mandainu. Na honeso kaya na mkemakinu. Ngasivanu tujur viva. Hazatunde amani, rujuza, rujibiza, rusomesa. Karina ushinda rujuzo wanrupia. Karina ushinda risomeso wanrupia. Karina ushinda rijibize o wanrupia. Sheni wajoka wasomovanu na wasomeso wananyao. O wajoka wajibiwa na wajibizo wananyao. O wajoka ya wa, ani, wa, wasomo, wasomeso wananyao. Ani yode hela hehazini. Karijadhumani ya rite mushkini. Shari dhumani ya owalo problemu riwasinge. Ileda ulahatu inyongoi. Hamada heli sufali burahamba. Kare isazali ngurejezozo ya dhumani ya bingone diktatuiru. Norwara ze sharia. Na ufunge mapolitisye. Kawo noreje mnyezi mguna mbekaulu thabiti ya urita mendeleyo arumaye nsini. Kamnyezi mgungu kontuinye. Lebaya nezetabu ziremawo wa masiwa hezetabu. Ne hawa nziwelua ruma enzi, ngezi mguna jala kena mosha na msunzu usa ruma zedhu wa manazada ula, ya rere ujoka na heri, denge de mneja na mtiti wa maha, haunde wa he, de wa hari na hari, na maha, hau ya rere ya tsuparo ruma, jaya rauni, haumru ya ruma, ngezi mguajo humlekeza ya jaya rauni, sha karjajo yenga isimu ya manadamu, sha sure matabia na mwendo, sha banu waitire sazali, Waiti Muhammad Ali Swali, waiti Raisi Sambi, waiti Salami, shainde daula ne madhama na hatu. Hedi joka mwafaka ne daula inu, nyezi mungu na mbe. Eba mnanugu mtiti. Eka ulu thabi. Mnanugu mtiti. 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 Mnanugu wakubaliwa definitive yebari sala hindi watobeshani ubirile yabo umtolo wa makandida bakartujwa zo jiribano akara mboka ngotsa katwa katunda nesho ba tena radisida sina wa rma rtm 3 na facebook fm katujwa tashuda nesho ba tena radisida sina wa rma facebook fm yeba utetekelezaje usoni mwa ndo waze wa mahawanu watema bulizo makubu yala umtolo ze candidature hamu isongere ba mpango isfali buresa hamba Izabili nti na wasu ya yowanika nruwarumeti inu mahamengo minena mili. Owanruda na wao,
Mahakama watso shanje wala wahula wajahunu washanjwa mafuko na plus. Sho wandu dala wao ondo watso riruma vanu waruma zenzi ya za mahakama. Abombe senga po wakamavuka wado yabo. Sho wadunga abo pia atanga wonra bahati wakama waziri. Nga wonra bahati wado yabo waka ya maprokureri general. Haruma ze sirikali za vina vanu pia. Heni ya enda harume plus ngutoruda ya reje iye kore. Awanda alawa weni mrutu waju wati yofikiru kanuanu wa nyumeni. Hauzindhu wa manaza nyumeni. Owanruda alawa o, washanjwa wa makazi ya nyumba na pano. Iliho ya kuru konsonel, owaka kuru supremu. Wajahunu wakazo wa kuru supremu. Shoo wanruda alawa weta fautinzo meza nezir. Lokang nariwanike. Uamini ifwe kamu wa wenzi. Tanza riwombe duwa. Nyezi mwa wasulishe nezedhu wa mana. Shami imi. Wahabudu Hassan Mohoro ya mbajini, Nyezi Mungu na jale watekeleze uruma, shahata dari ya mwana hangwe safara riloni yo, njajwa paromni ka konfiansi sampursa. Rarangu mimi na mtojini ka konfiansi ni wanene rohe ya hangu, kwa ya juambo nika mgrumze wa mru konfiansi. Mimi, mdo angome lokali malashingazija, mdo angoma woko ngomani, we kwamba watu wona, we kujuamba watu ishia. Matongwa mwezo ya ona, shishongwa mwezo yeshia. Ilo jimbo la hezwa hantambu ye tanrao. La hezwa ni mwana nyeswa mwa jaye. Naam, mimi, tanza rizieba. Ha? Ribeheze na swaha. Zahad, ngarendao harumaye mfumraru ne mfumne watowe marais. Mitino hamba, sufali burowoba hefa ni analizo kamba ye jini msiru. Mijini bahari. Ezangu minga mjuokaya na wahukumundro batijoka tabu arumaenzi. Na wahukumundro wanikowa komori confiance. Na warejezo aminifu wanri hawata woso ni mowa komori. Waurejezeo. Wajiratrape, wajirejeze. Esheo, nejirma, wakaniyo ya wahi ya adota warumema si wa komori. Shami mibokur supreme, nga mumjolio ni her, na baraka. Nyezi mgu ya mbenu nono. Ya mnike nebi swara ya hweshela ye amin. Shami tina humnika ni konfiansi sampursa. Rawo ruma mwaru mweja utimiz. Na juambo kaya nga nyuoli kwa bambu. Haunga nyuola aniwa. Shami imi tinoja nyuolike konfiansi. Maudu wajiripoto wamba abdala kajazamba. Engende kuru ya kabala ni wajuwao wa hukumu voti. Tijuambo anuanu wa isampursa. Wanu. Tijuamba wanru tinda wanu tina usubuti shanga mina kalmalamu iso isfali burwa wajuanza ulirumie mbari vala tiparoya mba MC3 na Radio Nkazi tambabala hale vaka swahaba yeswahaba huo henda renge mapake mane yankuni hafungu hasana jiri hata katushinda vala wa swahaba mananya jamu nruvala. Boya tongwanza jiri hato shinda. Iliho yobunguza. Yarwaye, ngutobunguza lila harosi za lila nzo yarwaye. So habola ngutomangala yeta. Bahamba ukaya. Bo umana mrihe banu. Wawila swaba umana nyasana mrihe hata kajashinda. Hamba mrihe banu abaa. Bunguza. Ujirihe. Udora nanga. Shakuna ujua ufunguwema na urosi zela tanu. Bahamba ukaya. Vanu inuri sala na uruma unikom omati wa mtume Muhammad ujao. Ya ukaya omati Muhammad ujao. Mrugu joka na dhuwa manaka na uzishinda. Ngujo kwa nzenjeze za saya. Ani hatafsiru kaya. Harumu mfukare. Halole ya kume. Hajange na miraruhe shuwe mfukaru aru ahoriho. Halole ya kuma aduwa dumbizu wa maulidani. Haraba nda wajo kwa nza yenjeze juma vala. Na we mititika jashiduro haya. Ani waiswa waneswa haba. Ya kaurosi za zenkuni. Ngabo ya bili. Tiwoneso kaya. Ngabo wanu wala tuarabuni. Wanazijami. Bahabo wajawo. Buasubu hivala. Wanu remebalata lejwani wala. Wanu wanu weziri. Baho watu tuantujini wala. Wala tuarabuni sabankuni. Bahabo wasata zivandane. Mzimambe mwananya. Ambe kama thalani rirundwa mapesa ngojo yafanya. Vahamba rijo la meni. Rijo kaza magaze. Vahewo lamboka. Rijo yeha. Vahemti tambo ka rijwa nisa, mtijojam nibazizabada mide mtiti, wala mhuwa mreme be, amba mimwizi,
Joka wedaba, valawa mrumbaba. Ngwajale mrumbaba uo oshi meji wangu mguna mrehemu ya hamba mnamji. Hakuenda hauli. Habiriba la haunruwa la wawanao anjilana wawola moto. Ula mbaba wabanza usambaba numrende bahula mtitamba. Bumba, mathala nekarulwa mapesa. Arafuwa nombo kaya rahule meli. Walamba rijola vyo tsambe na ranyise. Watijoni beza baminde mtiti. Vahe wala mbo kaya na mnike mapesa. Ni mwanyisi zeni. Vahe mtitamba, mathalani. Amba, wanka mtina yoshanu mathalani mula nebure. Vahe mwamba, wukwamba mimwezi. Insawa, na wanu, mtukufu manzani wangu msaidie, mliva, dia, jaye, sunuhaji. Ani, wani kwa mathalani, kari hunru, na umjono mwama waziri, mjono kwa madirektori generali. Evanu ngabo yezi, yafanya sirikali mbili, yendo ya raru. Kamtu inji ya mwaka mongoni, shanga mwanzo toa mayai jao. Ya mathalani. Ani, warahmatullahi ta'ala wabarakatu, narilaheban yondo nzina. Mwanama direktore chifaliburu wa mesajo, janzao beye nuribe mpango holiho, mvwangi wa hawinji hune koneksyon, keti njema, ujobe haje. Kika mawasilamu na niye atawa, sabda na wanyi hana hapa. Avenir mondo mushuye wa komora sipia hena baraka na o sasa mai zenda na iki zendando denge ezenda na iki zaumba shabu mizimu kazi hazi zilendando na mbwa mizimu kwenye baraka mwenye amani amani la zamba usoni mwa nchi hatu waka yundo ya chende ubai ya nam ubai kamushiliyo ika ubai ni we ya mushiliyo kama wala katika nani mawasiliano ha Abonge marhaba wenji wa shirizi wa tukufu wahe SM3 wa shirizi wa tukufu wahe Facebook FM ngajo unike mudiri jimla wahe SM3 manama direktori chifaliburu ya lahe wa komor ngeriba yon pwango uliko kabati za ujimlisa wakwe kamra parisa fula mbembili kaba haja hako materi mjumaya wakwa mimnai jana ujimlisa makalima hanyuni wa hili kishaka arjo unika ulahe wa komori manama direktori marhaba menji ya wesha marhaba manama bela abdu hasani uli hulu Dani Karuma zimejazanya kwa ndugu hadi ndugu wao Facebook FM wajau na nao bedi mshanga mai kando wa kauri babusa hodi hori babusa zinjira bazinji shanga Afrika ndo kande amani au kande wili amani na ni sawa kange na mume ngi mfano kabla hapo ni mwanzo swali bora shamu ndo kari katafauti usoni mwa mpango una kwa ni mwaka unisa za fikira za hindi kwa dafikirio abengi zindo la Johanza ka hata nyinyi wa kando mdone siasa rumaiti Mri ajoketa izafikira zaola tine zaola izawinde zande tine zaola wanwa ile wanesha dokaharuma amana ukakina tsoneza kargo abana baka tine zafikira zamba muntsoneza ha ya wo risito mana wonkotso mana sha ngela nimwe bisabda la ndia kentsi afikiri bazutsali gwanda kentsi afikiri kapala dalama rokaza ibala kana haka kana haki abinge ewa tsamana nya smaza sama ewa urenda ya ilewe ya ilewe shafika yo ndo hedi wanadamu alimwa ka abinge abondo risaka ngela dimyo wa komora sonti pia amande na zamba tizamba mizireje kai amani yatende ne amani nyandise haruma sirikal ya mshimo ali mama zala Usman iwasudi wa mdunga iwasudi wa rupia iwasudi emanotabilité hamanda si iwasudi wa jawu ya mafundi wa dini wa solo pia au ka eka sonti pia barenge zoma na zahae komone nia kokweli yentin gejo uroha haruma problem ngarjuka haundo kamba benzi sheken mwanzo bale kinyume hosoni mwa nanya uka ndamibahi haunda minga mchumbio ya wala hakika na bala babuka na pando soni na hodua ya omba uka abdala wagwa uwafiki kakaye sharifa uka hata abuba nipandi ya diyo kange tujini ya bo katika uka uwa wako uwa mazibua amenge mnyezi mungu mjorele ujuka na heri ya wa shari mguya mweuse ya mbehe hule nekomori ili ya domu yuazo ya uka mgoneze jima shati fe ya kasusia wa diofa chanduka ya wone ya doishia ya mba ya ondo Yondo rombea udua na unisa ukange la duke uzima. Heni mdabu mwananyi maste, yemetia iwe sirikale maste, yemetia iwe ma opposition maste, iwe watiti maste, iwe wako maste, nano aoma wansipia, wabeze metia maste. Heni mdajue ka iplasi hae yomu himu, na ngamjua ka ekamba zingare plasa hae, ya kunge no mtsangwa usangari mwensi, yondo na jume ka nresha aman, luya tende, li aman, na mba mizi mungu ye kur supreme kando ilo mbaba ilo mjomba bae kwa tizone saka mbaba nkabu yo joka mwema bae kwa bela zone saka katina confiance ya mbaba nkabu ya jada honi ya joka emu hii sha
mdumi kwa manda mnyoto change wanuke mahange njezao ya wo yanki diyo change shami nga mina confiance ne kur supreme na mba bizi mguya wabe biswa na mani la bela zamba mguya wabe bahat mguya wabe ujizi ya waishina wanono hawati pia washinde wa hawe komorinu mguya rinikeju kwa kweli hawa kwa komoro watungwe wa kweli e kur supreme mvalide kweli yese ni mvalide wa kweli ya wala kika wa komoro nzinge jenda usoni ya waka waere wa komoro wa kumisahe wa kweli haja chake tila diwa kezuluma kaka wa zuluma ya wala kika enzi kina paura waka wa mbiya zulumula nga mkazu yaba na tasamaha izo na tekeleza nai izo na tekeleza nro yonde hanyo woy ambao izo na tekeleza nai yonde hanyo woy ilo nyambaji abingi nga mjoka mikro zinu za pehu zo lelesa zo usimbiha abingi yonde heli hawa kauli yeka uveha yuveha ngartasa samara mirabdala eka nga vzine nai. Marhaba mwana mabii. Marhaba menji waishirizi watu kufu makaudunga FM 13. Marhaba menji waishirizi watu kufu ika makaudunga ya Facebook FM. Mimi ubedi lai ulio wa mshangama. Amjo shukuria wa ndika yao tsaritiba wanda minao. Na na ushukuria wa kumurika yao. Waka wenji kabisa ika ya wastahamidia. Wakaudunga mpango hunu ushukurie waja watangazaji wa Facebook FM. Na zima nama Ali Abdu Mkubwa. Yama nama Kasimu Mura na yama nama Sadilai Mzebana. Namjo mshukuri anana wanduika yao, wadungo mpango unu, wajoka udunga harima wakati wajao. Miadi tena manama direktuari nga jore jere na harima mipango ya saya. Ze jama pia zilo manga, nana ununga zija, na mbaki hanje manruvu, ekari liziwa. Niwala udungo renga zero nga jore jere na harima mipango ya saya. Wa matafiki la billahi, wassalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala, wa barakatuh.